juzi tarehe 22 mpaka aliweza kujifungua watoto watatu kama unavyowaona hapo. Kwa kweli ni mwenye furaha sana kwa kupata watoto hawa. Kajitahidi kwa kweli, watoto wana afya njema kama unavyoviona. Ni vitatu tu, kiviwili vinafanana baba yao, kimoja kinafanana na mama yao. Kama unavyokiona hichi ni copyright mama yake, au huyu ni babake. Yeah, wamefanana na vizuri. Tuna furaha kwa kweli. La Swai family, familia imeweza kuongezeka. Naona mama anataka kunyonyesha watoto. Kwa hiyo mama, mimi nakuruhusu tuendelee kunyonyesha watoto, hamna shida. Ni mimi reporter wenu Masaku kutoka Arusha. Asanteni sana.